Koro, I don't know a team kama. Mimi nataka tu ebu ambia wewe rais. Adwani sieme kama wewe rais. Wewe rais wewe. Wewe tuko na wewe. Hautaponyoka. Ipano Broton. Wangapi wanasema tukae na huyu jamaa? Donge koro uye ni amen jigi kmana eno majok mokokne. Ane eno kuzoka ne. Your Excellency, hii mambo ya hii hospitali imenipatia mimi tabu mingi sana. And today I want to say I'm very happy that you are here. The naysayers walisema hii hospitali haitajengwa. Na mimi nilikuja hapa, hata hii shamba nimenunua mimi na pesa yangu mwenyewe. Nikasema hospitali lazima ijengwe. Na vile leo umesema inafika milioni 100, tunaipeleka mpaka level 4. Mimi nataka tu kukuomba tukiimaliza pia uniletee equipment. Kama mtu anataka x-ray anafanyiwa hapa. Kama ni mambo ya scanning anafanyiwa hapa. Donge kama ano. Na hapa ikuwe na theater mzuri, mtu akitaka kufanyiwa operation inafanyika hapa. Ber kosok ber. Alafu tena mimi na kushukuru, na mimi najua PS wa housing yuko hapa kwa walinga ne. Kwa sababu umekubali hapa pinyo wacho utatujengea soko. Ber kosok ber. Tulikuwa tumeongea na waziri wa energy Mheshimiwa Chirchir, tulikuwa na yeye kule Gogo. Na ame approve by yesterday. Street light ile ya kutoka kule Rapogi inakuja hivi chini mpaka inaingia mpaka mbele ya hospitali. Na mimi najua bado economy haijakuwa vizuri. Tukimaliza ile barabara nyingine kwa majaliwa, tutakuja siku nyingine tukuombe utuwekee hii hapa ifike mpaka kwa hospitali. Ber kosok ber. Hapa pinyo wacho ndio divisional headquarter ya Central Kanyamkago. Mheshimiwa wa hapa ni vile ameshikika kidogo. Tulikuwa na yeye kwa kanisa. Sijui amepitia wapi, lakini tulikuwa na yeye kwa kanisa. Akaenda kuri amekwama kwa sababu ya ndege ya kukuja huku. Mheshimiwa Yunis Odi. Uru wako madam. Lakini